Bana, leo katika ofisi hizi za Radio Tabora FM 91.3 niko na wanazuoni lakini pia waandishi wa habari ndani ya kituo hiki. Bana, mambo vipi? Fresh bwana. Unajisikiaje? Hivi. Unajisikiaje? Najisikia hivi. DJ Miha, mambo vipi? Mambo safi. Eh? Eh. Unajisikiaje? Vipi? Eh? Eh. Vipi? Eh. Benny Benito. Oh yeah. Homeboy. Homeboy. Niaje? Unajisikiaje yani? Ah, mimi jamaa alivyokaa pozi lake lile pale. Hebu mzumu. Oi. Unaona? Pozi kwa kile mimi najisikia vibaya sana. Eh? Sana najisikia vibaya. Najisikia vibaya? Sana. Pozi lake alivyokaa. Oya wewe. Cheche je yara? Mnyama. Mambo vipi? Unajisikiaje mwana? Fresh I say. Eh? Eh. Ni fresh? Naam. Feni anafanya kazi? Tuache Feni tuifanye kazi yake. Feni itawaua watu.